Mimi naitwa Rose Ruben, mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania, ofisi ya Dar es Salaam. COVID-19 iliniathiri sana, hasa katika eneo la hofu, kwa sababu ilikuwa ni ugonjwa ambao hujui kwamba ni namna gani unavyoweza kukuathiri ama ni namna gani unaweza kukutana nao. Na unajua kama mwanamke ambaye unafikiria kuhusiana na familia, lakini pia majirani zako, ndugu, jamaa na marafiki, wazazi. Kwa hiyo unaona kabisa ni wakati ambao unakutia hofu, na mimi ilinitia hofu. Nakumbuka kabisa kwamba kuna baadhi ya siku kadhaa ambazo nilikuwa kila nikilala usiku nawazia COVID-19. Ninapotoka kwenda sokoni ama kwenda kazini, nafikiria COVID-19. Na mara zote nilichukua muda wangu mwingi sana katika kujifunza kwamba ni namna gani naweza nikajichunga nisipate COVID-19, lakini pia kuwalinda watu wa nyumbani kwangu pamoja na ofisini kwangu, kwa sababu pia ni kiongozi. Nilikuwa pia nawafikiria wafanyakazi ambao wako chini yangu, ni namna gani ambavyo wakiathirika na COVID-19 mimi itakavyoniathiri, itakavyoathiri shirika, lakini pia kwa ule upendo wa ujamaa kwamba ni namna gani nao pia wakiathirika kwamba itakuwaje. Kwa hiyo ilikuwa ni hofu kubwa, kubwa kuliko kujua kwamba ni kitu gani unachokiogopa. Lakini pia COVID-19 imeniathiri kwa namna ambavyo kwamba ilibidi watoto warudi nyumbani. Kwa hivyo katika kipindi ambacho kilikuwa sio cha kurudi nyumbani, kwa hivyo ikawa na kuhangaika kwa kuangalia watoto wanasoma namna gani, kwa sababu kwa bahati nzuri kwamba wote walikuwa wanasoma kwa njia ya mtandao, na hivyo ilikuwa inabidi kufuatilia masomo yao. Kwa hiyo nikageuka mama, nikageuka mfanyakazi, mkurugenzi mtendaji, lakini pia nikageuka sasa mwalimu wa wanafunzi ambao wanafanya kazi zao za kila siku na kila wiki wanarudisha majibu au wanafanya na mitihani. Kwa hivyo hilo nalo liliongeza majukumu ya kuwa mama, mkurugenzi mtendaji, lakini na kuwa mwalimu. COVID-19 pia iliathiri sana tasnia ya habari, kwa sababu kwanza tasnia ya habari ni tasnia ambayo inawafuatilia watu ili kutoa taarifa. Kwa maana hiyo COVID-19 kwa ilikuwa ni habari ambayo ni lazima waweze kuipeleka katika vyombo vya habari. Sasa mimi kama mkurugenzi wa shirika la waandishi wa habari wanawake Tanzania, ilibidi nitoe taarifa ya kihabari ya kuzuilia mikusanyiko waandishi wa habari wanapokwenda labda kwenye press conference, wanapoitwa labda maeneo ya hospitalini wapewe mavazi maalum ambayo yatawakinga na magonjwa na ugonjwa ule. Na pia kingine kilichokuwa kinanisikitisha ni pale ambako wao wanaenda kutangazia jamii kwamba na COVID-19 inaambukizwa namna hii, lakini hawana vifaa. Kwa hivyo wakaanza nao kuugua. Walipokuwa wanaanza kuugua, ninapopata taarifa kwamba waandishi wa habari wanaugua, ilibidi sana kwanza kuendelea kusisitiza kwamba itumike basi teknolojia kwa ajili ya kupata taarifa mbalimbali za kihabari na kuweza kufikisha ujumbe kwa wananchi na jamii kwa ujumla. Hili nalo lilifanikiwa, kwa hivyo waandishi wa habari wakaanza kupunguza ile mikusanyiko, kwa sababu mikusanyiko waandishi wa habari ilikuwa ni kama vile haijafutwa, tofauti na ambavyo Tanzania nzima tulikuwa tumetangaziwa kwamba hakuna mikusanyiko, lakini bado wao walikuwa wanakuwa na mikusanyiko ndani ya mkusanyiko. Ilikuwa ni athari kubwa sana, na ilituathiri sisi kama taasisi pia, kwa sababu waandishi wa habari ni wadau wetu wakubwa. Jambo lingine ambalo liliathiri sana tasnia ya habari ni waandishi wa habari, hasa wanawake wengi kupunguzwa maofisini, kwa sababu vyumba vingi vya habari vilikuwa sasa vina changamoto ya namna ya kupatikanaji wa kipato na namna ya kuweza kubeba waandishi wengi wa habari ambao walikuwa wakifanya kazi mbalimbali za kwenda kutafuta taarifa, na sasa imefika wakati ambako taarifa nyingi zinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo ikawa ni changamoto kubwa ya kuweza kupigiwa simu, nimefukuzwa kazi, nimepunguzwa kazi, asubuhi nasoma, sisi tu chombo hiki cha habari kimepunguza wafanyakazi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba wale watu ambao ni wadau wakubwa kabisa wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake kwa ajili ya kuandika taarifa za wanawake na watoto, sasa wanapunguzwa kazi. Je, hizi kazi zitaendaje? Hiyo pia ilikuwa ni athari kubwa. Athari nyingine kubwa sana kwetu ilikuwa ni
kuona kwamba wale waandishi wa habari wenyewe wanalipwa kidogo, wamepunguzwa, wengine mshahara, wanalipwa nusu ya mshahara. Kwa hiyo kama hawana mshahara, maanake athari yake ni kubwa pia. Kwa hiyo tukawa tuna hili lilituathiri sana sisi kama chama cha waandishi wa wanahabari wanawake Tanzania, na tukaona kwamba pia tutoe taarifa, kwa sababu tunao wadau kama waandishi wa habari, lakini pia tuna wadau ambao ni wanawake na watoto, ambao shirika letu, maono ya shirika letu ni kuona kwamba Tanzania inakuwa inaangalia haki na usawa wa wanawake na watoto. Wanawake na watoto nao wakawa katika mazingira magumu sana, kwa sababu shule zimefungwa, vyuo vimefungwa, haturuhusiwi mikusanyiko, ukizingatia kwamba idadi kubwa ya wanawake wanafanya kazi katika mikusanyiko, masokoni, wanafanya kazi labda za vikundi vikundi. Kwa hivyo sasa vikundi na mikusanyiko mbalimbali imekatazwa, ni wafugaji na wale kuku wanaliwa labda katika maharusi na katika mahoteli makubwa, utalii pamoja na mahoteli ambako vimefungwa. Kwa hiyo ina maana umasikini umeingia ndani, bidhaa zinazalishwa, hakuna soko. Lakini hawa wanawake pia wako nyumbani, watoto wao wako nyumbani, pengine watu waliokuwa wanawafanyia ukatili wako nyumbani. Kwa hiyo sasa tukaona pia kutakuwa na ongezeko kubwa sana la ukatili wa kijinsia. Ikawa ni wajibu wetu pia kutoa taarifa ya kihabari, press release, ya kusema na kuiasa jamii na kuikumbusha jamii kwamba kuna uwezekano mkubwa sana. Kwa hivyo tuweke angalizo, kwa sababu inaweza ikatokea ukatili wa jinsia ukapanda mara mbili au hata tatu zaidi ya namna ulivyokuwa wakati watu walipokuwa huru kutembea kwenda maeneo tofauti tofauti. Kwa hivyo hii press release ilipokelewa kwa sauti nyingi za waandishi wa habari, na ukizingatia kwamba pia tuliitoa kiteknolojia, kwamba ikafikie vyombo vingi zaidi vya habari pamoja hata na zile redio za kijamii, kuweza kuijulisha jamii kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wa ongezeko la ukatili wa jinsia. Na hivyo pia tukaona na taasisi nyingine za kiserikali zinaanza kukemea taarifa zozote ambazo zinaweza zikaelekea katika ukatili wa jinsia. Na vile vile tuliona kwamba katika ukatili wa jinsia, ongezeko la mimba za utotoni, ndoa za utotoni zinaweza kuongezeka, kwa sababu sasa wanafunzi hawako shuleni, ambako ama walikuwa wanafungiwa katika bweni ama walikuwa na walimu ambao wanawafuatilia zaidi ya wazazi wao, ambao wako mbio mbio kwenda kutafuta namna ya kujikimu kimaisha. Kwa hiyo hili nalo tuliona kwamba ilikuwa ni athari. Namna ambavyo tuliona kwamba sasa tunaona kwamba ni namna gani ambavyo tungeweza kutoa suluhisho la haya yote. Kwanza kabisa, tiba ya kisaikolojia, kwa sababu mtu ambaye amepata sononi, mtu ambaye amepata wasiwasi kwa muda mrefu, ili aweze kurudi katika nafasi yake, aweze kufanya kazi kwa uakinifu zaidi, ni lazima tu angepata nafasi ya kuweza kupata angalau ushauri nasaha kutoka kwa shauri nasaha, ambao kwa sisi kwa tathmini yetu tuliona kama ama walizidiwa kazi ama hawakukumbuka kwamba nao walitakiwa watoke katika vyombo vya habari kuweza kutoa shauri nasaha kwa jamii ambayo ilikuwa haiwezi kuwafikia, kwa sababu kumfikia mtu mmoja mmoja, mikusanyiko hairuhusiwi, kusafiri kuna hofu. Basi walipaswa kujitoa ama katika mitandao ya kijamii kwa ajili ya kutoa nasaha mbalimbali kwa ajili ya kuondoa hofu kwa wananchi. Ili tuliona kwamba nalo lilikuwa ombwe ambalo halikufanyiwa kazi, na katika mafunzo yajayo na tamani kwamba wakurugenzi pamoja na wenyeviti wa haya mashirika waweze kupata ushauri nasaha, kwa sababu COVID-19 imewaathiri kila mmoja katika eneo lake, imewaathiri kwa namna moja au nyingine, imetuathiri pia katika hata kazi za asasi zetu za kijamii, kwa sababu kazi nyingi zinazokuja katika asasi za kijamii zinafanyika kwa muda maalum. Sasa mabadiliko yaliyoletwa na hili janga la COVID-19 yamesababisha kazi nyingi hazijafanyika, na hivi sasa
wakurugenzi wa hata pamoja na hao wenye viti vyao wao wanakimbizana mno kwa ajili ya hili janga. Sasa wanakimbizana mno na muda. Kwa hiyo hii pia nayo ni athari ambayo inaongezeka juu ya ile athari iliyokuwepo ya woga wa COVID. Sasa umeongezeka tena woga wa kumaliza zile kazi activities kwa wakati, umeongezeka hofu ya kuona kwamba kazi zinakuwa nyingi kuliko uwezo kwa sababu muda umeshapita. Kwa hiyo hili nadhani kwamba likifanyiwa kazi hili la masuala ya ushauri na saha kwa ajili ya tiba inaitwa mental health, inaweza ikawa ni jambo zuri sana kwa wakurugenzi pamoja na wenye viti wao kuweza kufanya kazi kwa ufanisi, kuweza kuendeleza shughuli zao za kila siku, na hasa katika kuiwezesha jamii yetu ya Tanzania. Funzo kubwa ambalo nimelipata katika kipindi hiki cha COVID-19, kwanza ni maandalizi ya mambo yasiyojulikana, kwa sababu ni janga ambalo lilitokea pasipo kujulikana. Kwa hivyo kulikuwa kuna heka heka, hatujijiandaa kwa chochote, hatuna fungu maalum kwa ajili ya janga, hatuna fungu kama ofisi, pengine hatuna fungu kama mtu binafsi, hatuna fungu kama nchi pia. Kwa hivyo hili ni tatizo kubwa na ni jambo kubwa ambalo tunatakiwa tujifunze, kwamba tujiandae kwa ajili ya majanga kama haya. Kumbe sasa hivi sio tu majanga ya moto, majanga ya tetemeko la ardhi, kuna janga la kidunia linaloweza likatokea kama ambavyo COVID-19 imeweza kututikisa. Kwa hiyo tunapaswa kujiandaa kifedha, lakini pia kisaikolojia, kwamba linaweza likatokea janga lingine wakati wowote. Na vile vile kingine nilichojifunza, usikivu. Watu walikuwa wasikivu sana katika kipindi kile, na waliangalia vyombo vingi vya habari kwa ajili ya kuweza kupata taarifa. Mitandao ya kijamii ikaanza kutumika vizuri kwa kuweza kusambaza taarifa mbalimbali ya njia mbadala ya kujikinga na COVID-19. Watu walikuwa wanaambizana, wanapeana uzoefu, waliokuwa wagonjwa wanapeana uzoefu. Taarifa nyingi zilitokea katika mitandao ya kijamii, na hivyo ikawa ni kujifunza. Kwa hiyo nimejifunza kwamba kumbe jamii inaweza ikajifunza na ikajiokoa katika majanga mbalimbali ambayo yanatokea. Na mitandao ya kijamii ikitumika vizuri inaweza ikafikisha ujumbe vizuri sana na kwa haraka kwa jamii yetu. Kwa hivyo inaiasa jamii yetu kwamba iendelee kuitumia mitandao ya kijamii vizuri zaidi kwa kuendelea kujikinga na janga la COVID-19 japo halijamalizika. Lakini nyingine ambalo nimejifunza ni kwamba sisi asasi za kiraia, kumbe wakati wa majanga ndio wakati ambao tunatakiwa tuwe pamoja zaidi. Tuwe pamoja kwa maana kwamba mawasiliano ya namna ambavyo tunaweza tukasaidiana ili kuweza kuinuana na kutiana moyo. Hata tu ile kutiana moyo kwamba hali si mbaya tu kwako, lakini hata na kwa mwingine hali ni mbaya, hiyo nayo inaongeza uzuri wa kuweza kuwa pamoja, kwa sababu penye wengi haliharibiki neno, tofauti na ile ya kwamba basi kila mmoja akafunga ofisi, kila mmoja akakimbia kivyake kimya kimya. Inatakiwa sana tuweze kuliangalia hilo kwa pamoja. Jambo la mwisho ambalo nimejifunza ni kwamba binafsi nimejifunza kuwa katika familia kumbe kuna kukaa pamoja hata wakati ambao haukupangwa. Kwa hiyo inabidi kusiwe na ratiba ya kwamba lolote linaweza likatokea na sasa mkafungiwa ndani na mnaishi pamoja na inabidi muelewane, inabidi mjizuie na kuvumiliana ili kuweza kuepuka ukatili wa namna yoyote wa kijinsia, ama kwa wazazi au hata kwa watoto ambao wanakuwa wamerudi nyumbani. Kwa hiyo elimu ya usawa jinsia na kuzuia ukatili wa jinsia ni elimu ambayo inatakiwa iongezwe sana, kwa sababu wakati wowote inaweza ikatokea kwamba jamii sasa ikakaa pamoja. Kumbe kuepukana kwa ajili ya kuepusha madhara ya ukatili wa jinsia bado sio suluhisho, bali inatakiwa jamii ijifunze namna ya kuishi pamoja na kuweza kulindana
dhidi ya ya janga, lakini pia kulindana kwa kupeana amani ambayo inaweza ikazuilia ukatili wa jinsia. Usisahau kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube Raida TV Online na kushare video zetu katika mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Twitter na Instagram.